Umoja wa Ulaya kuipatia Ukraine mkopo wa euro bilioni 90. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Zaki Digital, endelea kusubscribe, kulike na kushare kila aina ya taarifa ya matukio ya kimataifa. Viongozi wa Umoja wa Ulaya hatimaye wamefikia makubaliano ya kuipatia Ukraine mkopo wa kiasi cha euro bilioni 90 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Hii ikiwa ni kulingana na Rais wa Baraza la Ulaya. Antonio Costa aliandika kupitia mtandao wake wa X akithibitisha juu ya uamuzi huo na kwamba fedha hizo zitatumika kwa mwaka 2026-2027. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema mapema hii leo Ijumaa kwamba Umoja wa Ulaya umetuma ishara ya wazi kwa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kufuatia makubaliano hayo. Ameandika kupitia mtandao wa X kwamba huo ni ujumbe kwa Putin kwamba vita vyake nchini Ukraine havitakuwa na maana tena. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka washirika wake kuionyesha Urusi kwamba vita vyake dhidi ya Kiev havina maana yeyote, na amesema hayo kabla ya mkutano huo wa kilele wa Umoja wa Ulaya. Zelensky amebainisha matokeo ya mikutano hiyo yanatakiwa kuifanya Urusi kuona hakuna maana yeyote ya kuendeleza vita hadi mwaka ujao kwa kuwa Ukraine itakuwa na uungwaji mkono. Kulingana na Zelensky, Urusi inajiandaa na mwaka mwingine wa vita badala ya kuonyesha nia ya kumaliza vita hivyo kama inavyodaiwa na Marekani. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kwamba jeshi la nchi yake litaendelea kunyakua maeneo zaidi ikiwa Ukraine na washirika wake watayakataa masharti ya Moscow katika mazungumzo ya amani kati ya nchi hizo, na akasisitiza kwamba Urusi inataka kutumia diplomasia kushughulikia vyanzo vya mzozo, lakini kama Kiev na washirika wake watakataa kushiriki mazungumzo ya kina, watalazimika kuikomboa ardhi yao ya kihistoria kwa mtutu wa bunduki. Huku hayo yakiendelea, Estonia imeanza kujenga mahandaki ikiwa ni sehemu ya hatua zake za kuimarisha ulinzi uwezekano wa mashambulizi ya Urusi, hii ikiwa ni kulingana na kituo cha uwekezaji wa ulinzi cha nchini humo. Kituo hicho kimesema maeneo 23 yatajengwa katika kipindi cha miezi ijayo na ikitarajia kujenga mahandaki 600 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2027 kwa ajili ya wanajeshi kujilinda dhidi ya kushambuliwa.